E, watu wa kombo friendly Kenya yani kama kina Nyashinski. Ah, bien ni Muluya huyo anaweza nikula kama jaba. Mwanamke anajiheshimu ni maana wewe una bila tu unajua jilianga wewe unakufuta kwa anaka nyasho na jilianga mgonjo. But mimi si mwanamke. Wewe ni mwanaume ndio gani pia ujiheshimu. Uko kwa Vera, uko kwa nani? Yaani mali kitu inapita. Nyashi, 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 nyashi everywhere. Something must kill a man. Something do must kill a woman. Jaribu kuleta hapa mimba. Mzunguka. Acha nishuke na asima nikohoe roho iruke nje mjue nilikufa na asima. Niliko ndegemea joto yenye itaniharibia maisha miezi 9. Oh my god. Naingia kwa pampas. Any silly mistake, I can't risk. Kuna watu wakombo friendly. Wacha wa... Si mini hombe juu watu wenye ndaombo wataninyima. Oh my god. Eh, watu wakombo friendly Kenya yani kama kina Nyashinski. Ah, bien ni Muluya huyo anaweza nikula kama jaba. Kuna calligraph au tu ndio kupiga na my friend. Anaweka tu kichwa, kwamba imeshaji set. Inawezekana? Wanifollow kila mahali, wanifollow YouTube everywhere, hata sibidi akiniona.